Inafahamika kuwa katika kazi yoyote lazima kuwe na utaratibu na hatua za kufuata katika kukamilisha ama kutekeleza kazi hiyo. Sasa zifuatazo ni hatua zinazochukuliwa na wadukuzi pindi wanapotaka kufanya kazi zao za udukuzi. Ni muhimu sana kuzifahamu ili ujilinde dhidi yao. Karibu sana. Sasa kama ambavyo nimetangulia kusema katika introduction, katika video hii ya leo tutaona ni hatua zipi ambazo wadukuzi ama hackers huwa wanazitumia katika kutekeleza majukumu yao. Kama ambavyo unafahamu na ukiangalia katika video zilizopita nilielezea kwa kina kiasi fulani, kuna wadukuzi ambao ni halali ambao tunasema ethical hackers, lakini kuna wale wadukuzi ambao sio halali, kwa maana wapo wanafanya hizi shughuli za udukuzi lakini katika lengo la uhalifu. Sasa hizi ndi njia ambazo wanazitumia watu wote wawili, wanazitumia katika kupata kufanya hizo shughuli zao. Karibu sana uzitazame, tukianza na njia ya kwanza ambayo ni utafiti ama katika lugha ya kitaalamu ikiitwa reconnaissance. Katika hatua hii hapa ni kwamba mdukuzi anachofanya anatafuta information ya yule mtu ama ile taasisi kama ni kampuni husika, kwamba anatafuta zile information ama taarifa muhimu ambazo zitakazomwezesha yeye kufanya penetration katika hiyo mifumo ama kwa huyo mtu. Either inaweza kuwa ni account, network ama system yoyote. Sasa katika kukusanya taarifa kuna njia nyingi sana ambazo zinatumika, either zinaweza zikawa ni za moja kwa moja ama si za moja kwa moja. Kama ambavyo unafahamu, unaweza ukapata information kutoka kwa mtu moja kwa moja, lakini pia unaweza kupata information ama taarifa kupitia marafiki wa mtu ama watu wake wa karibu wa mtu. Kama ni bosi, basi hata kupitia wafanyakazi wake wale unaweza ukapata taarifa za mhusika, alafu ukafanya kama ni tukio. Sasa kwa wadukuzi wanafanya hivyo either kwa ubaya ama kwa wale ambao wanafanya hizi shughuli katika njia halali pia wanatumia njia kama hizo. Kwa watatafuta information, na katika kutafuta hizo information na taarifa watazikusanya either kama ambao nimetangulia kusema kutoka kwa wafanyakazi, kutoka kwenye domain names katika hiyo mifumo, ama kupitia IP addresses, ama kupitia email addresses na njia nyingine ambazo zinafanania na hizo, ili tu waweze kutekeleza jukumu lao. Sasa mara baada ya kufanya ile hatua ya kwanza ya reconnaissance katika kufanya ule utafiti wa kujua target yupoje na information yake kwa ujumla, hatua inayofuata inaitwa scanning, ambapo hapa sasa uchunguzi unaanza kufanyika katika zile taarifa zilizopatikana, na zinatumika mbinu na vifaa ama tunasema tools na techniques mbalimbali katika kufahamu ama katika kutambua sasa madhaifu ama mapungufu ya system husika. Kwa maana ukishapata zile taarifa, wanachokifanya wanaangalia sasa madhaifu ama mapungufu ya system husika, kama ni network, kama ni account, wanaangalia mapungufu. Katika kuangalia mapungufu wanafanya vitu vingi, either inaweza kawa ni port scanning, vulnerability scanning, ama wanafanya network mapping. Kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinatumika katika kutafuta zile njia rahisi za wao sasa kuweza kupata kufikia huo mfumo. Kwa maana wakishaufikia tu huo mfumo ndo wanaweza wakafanya vitu mbalimbali ambavyo wao wanavitaraji kuvifanya ama ambavyo wamevipanga kuvifanya kwa mhusika. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo kitaalamu wakiita scanning, ama sasa unasema unaanza kuchunguza sasa kitu kimoja baada ya kingine kupitia zile taarifa ambazo zimekusanywa katika ile hatua ya kwanza. Hatua ya tatu inaitwa gaining access, ama tunasema kupata sasa ule ufikiaji wa system husika ama network husika, kama ni account pia tunasema account husika. Sasa baada ya kuwa tayari yashatambuliwa yale mapungufu,
Wadukuzi wanachokifanya, wanajaribu sasa kutumia yale mapungufu ama madhaifu ambayo wameyabaini katika ile hatua ya kwanza na hatua ya pili. Wakisha kuwa wameyabaini yale mapungufu, wanatumia hayo mapungufu. Sasa mapungufu yanawezekana yakawa kutokana na mpangilio wa program yenyewe ulivyotengenezwa, ama mapungufu ya ile program, lakini pia kuna zile password ambazo ni dhaifu. Katika video zinazofuata tunaweza tukaelekezana password zipi ambazo zinatakiwa ambazo ziko secured zaidi. Lakini ukiachana na password dhaifu, kuna social engineering attacks pia zinaweza zikatumika. Kama ambavyo unafahamu, watu wengi sana tunapokuwa katika mtandao hatui makini katika kufanya mawasiliano baina ya mtu na mtu, kwa maana kunaweza ukatumiwa links, ukatumiwa malicious images, videos, ukazipokea na ukazifungua. Kwa hayo yote ni madhaifu ambayo wao wanayatumia katika kugain access katika mifumo ya mtu ambaye wanahitaji kumattack. Kwa hiyo ni njia ya tatu ambayo tunasema kugain access. Hatua ya 4 inajulikana kama maintaining access. Kwa maana katika ile hatua ya tatu, baada ya mdukuzi kupata sasa ufikiaji ama kugain ile access katika akaunti, katika mfumo wa mtu, vitu mbalimbali anaweza akavifanya kupitia hiyo access ambayo tayari ameipata. Kwa maana anaweza kufanya uharibifu mkubwa, kama ni fedha ataiba fedha katika hizo accounts. Kama kumchafua mtu, basi anaweza akamchafua mtu. Lakini kama kufanya uharibifu wowote tu katika idara, kampuni, kama ni taasisi yote, anaweza akafanya, kwa sababu tayari anakuwa katika mfumo husika, ameshaingia. Sasa kitu ambacho kinafuata ama hatua inayofuata wanaoichukua hawa wadukuzi ni kwamba wanafanya kumaintain ile access ambayo tayari wameipata. Hao wana maintain access ni kwamba, unajua, mtu hatohitaji kuingia mara moja, kwa sababu kama ni jukumu ambalo amepewa afanye iko kitu, atahitaji aingie mara kadhaa. Sasa kama atahitaji aingie mara kadhaa, ni lazima aangalie njia zipi atakazoziweka ili baadaye asipate tabu katika tena kuingia hapo. Ni sawa tu mwizi ameingia nyumbani kwako mara ya kwanza, akakuta kuna mifumo ya kiusalama iko vizuri kabisa, akapata shida sana kuingia mpaka akafanikiwa labda kuiba. Sasa mara ya pili inabidi aangalie kwamba kuna ugumu ambao niliupata wakati naingia katika kule kuiba. Sasa katika hii mara ya pili inatakiwa niangalie nitafanya vipi ili nisijulikane na hawa ambao wamenizuia au walikuwa wakiniletea shida wakati naanza kuingia kwa mara ya kwanza. Sasa ni the same katika mifumo ya kompyuta, kwa maana mtu ataangalia ni jinsi gani sasa kwa mara ya pili nitaingia kwa urahisi. Kitaalamu akisema backdoors, mtu atatengeneza backdoors ama rootkits ambazo zitakuwa zinatumika katika kuingia kwa mara ya pili pasi na muhusika kufahamu kwamba kuna mtu ameingia katika mfumo wangu. Kwa hiyo kuna njia nyingi kama hizo nitangulia kusema, kuna backdoors, rootkits, kuna trojans zinatumika, lakini pia kuna forms mbalimbali pia zinatumika katika kutekeleza kuingia kwa mara ya pili, ambao tunasema wanafanya kumaintain access. Sasa hii hapa inafanyika ili tu asiweze kugundulika, kwa sababu katika mifumo ya kompyuta wengine wanaweza kuweka vitu fulani viko very strong. Sasa kwa mara ya kwanza kama mdukuzi akipata shida, hatohitaji hii shida aipate tena kwa mara ya pili. Kwa ni lazima afanye kumaintain hiyo access. Alafu sasa hapa anatengeneza ile ownership. Kwamba hiki kitu kinakuwa ni cha kwake, kwa maana wewe unaona ni cha kwako, lakini pia na yeye anaona ni cha kwake. Ndio maana hata ambao wanashambuliwa labda na ransomware attacks, utakuta tu kuna message au kama ni email katika screen yako kwamba mpaka ulete kiasi fulani cha fedha ukitume kwenye akaunti fulani ndivyo tutaachia data zako. Kwa maana tayari muda ule anakuwa ameikamata hiyo system yako na anafanya anachokihitaji yeye, kwa anaweza kuingia na kutoka. Hiyo ni hatua ya 4. Sasa hatua ya 5 na ya mwisho ni kwamba kufuta nyayo, ama kitaalamu ikiitwa clearing tracks. Kwa nini unafuta nyayo hawa wadukuzi? Ni kwamba wanachokifanya ni kuweka ugumu kwa wale forensic investigators
kung'amua ama kugundua chochote katika ile uchunguzi wao baada ya shambulizi kutokea. Kwa maana wanatumia vitu kadhaa ama vitu mbalimbali katika kufuta hizo nyayo, ikiwemo wanafuta zile logs files, wanazifuta kwa maana yale mafaili ya kumbukumbu yote wanayafuta. Wanaweza wakabadilisha pia na muda ambao waliingia na kufanya huo uhalifu katika huo mtandao husika. Pia wanafuta nyayo zozote ama kama kuna shughuli zozote ambazo waliziacha pale katika mfumo husika, wanajaribu kuondoa kila kitu. Kwa maana hata wale wachunguzi wakija wanagundua kwamba mbona kama hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo kama watafanikiwa kupata chochote, lakini watafanikiwa kwa ugumu, kwa sababu watakuwa tayari wamefuta zile nyayo zao. Hizo ni hatua 5 ambazo zinatumiwa na wadukuzi katika kutekeleza majukumu yao. Lakini ifahamike kwamba katika haya makundi ya wadukuzi tayari nilishaelezea katika video iliyopita, ni kwamba kuna wale ambao ni halali na ambao sio halali. Sasa wale ambao ni halali na wasio halali wanasoma kitu kimoja na wanafanya kitu kimoja pia, lakini sasa wanafanyaje, hapo ndipo wanatofautiana. Hawa ambao sio halali kwa ajili ya wanafanya hizo shughuli kwa ajili ya uharibifu tu ama kwa ajili ya kupata fedha na kumchafua mtu. Lakini wale ambao ni halali wanaweza kufanya kwa niaba ya serikali, wakafanya kwa niaba ya taasisi katika kuzuia mifumo yao. Kwa maana katika mataasisi ama makampuni ambayo yatakuwa yanafanya zile transactions za online, inabidi wawe na watu ambao wanaweza kufanya penetration testing katika mifumo yao, ili waweze kuangalia kama mifumo yao iko salama ama haiko salama. Sasa ili iwe waweze kuundua hicho kitu kwamba iko salama au sio salama, ni lazima watafute hawa wadukuzi ambao ni halali, watakaojaribu kufanya penetration testing na kufanya vitu vyote ambavyo nimejaribu kuvielezea hapo, ili kufahamu tu ule usalama upo kwa kiasi gani, na kama kuna sehemu ambapo kuna mapungufu, basi inapatikana tena timu nyingine katika sehemu husika ya kuzuia yale ama kuboresha mfumo, kuzibaziba yale mapengo ambayo yamebainika na ambao wadukuzi halali kabisa. Sasa hizo zilikuwa ni njia 5, nadhani tunaweza tukajumuika katika video zinazokuja. Tutaeleza vitu vingine vizuri ambavyo vitatujenga mimi, wewe na yule katika kuhakikisha tunakuwa tuko salama, tuwapo katika maisha ya kimtandao. Hadi wakati mwingine, karibu sana.